Papa, the spirit is saying that this young man invaded in their camp and destroyed many things. Wewe ni nani? So who are you? Mimi ni kiongozi wa sehemu ambayo yeye anafanyia kazi ato. The spirit is saying he's a leader of a place where he's working. Anafanya kazi wapi? Where is this one working? Anafanya kazi kijijini kama afisa mifugo huyu. Afisa nini? Mifugo. He's saying he's working in a certain village. As a government officer, yes? Kama afisa wa mifugo. Sasa ameharibia kivipi maombi anayofanya au nini? How has he brought destruction? Is it the prayers that he does? Anavuruga kazi zetu, sisi tunashindwa kufanya kazi. Anavuruga kazi zenu. He's destroying your work. Sababu anavuruga, sisi tunashindwa kufanya vitu vyetu. Usiku tukitaka kuruka yeye ndo anatuzuia. Yeye ni nani? The spirit is saying that when he's bringing destruction, when they want to fly with witches, he's blocking them not to do so. When witches want to fly, yes, at night. Yes, sir. So, kwa hiyo mmemfanya nini? What have you done to him? Tumemzuia huyu kijana asiende bali kwa sababu huyu kijana ni hatari sana. The spirits are saying that they have blocked him not to go far because this young man is very dangerous. Mpo wangapi? How many are you? Tuko wengi sana. Wengi sana kote, tuko wengi. They are many. Anatuzuia wote tusifanye kazi kule kijijini kwetu wote anatuzuia. Yeye nani? The spirit is saying that there are so many because he has blocked a lot of people not to work. So, and witches not work. Wachawi ni wengi. So there are many witches. Tuko wengi sana na sisi wote eti yeye kijana ndo anatuzuia tusifanye kazi zetu usiku. Lakini huyu sio mchungaji. But this one is not a pastor. Sio mchungaji lakini huyu kijana nguvu alionayo ni kubwa sana. Ameitoa wapi hiyo nguvu? Where did he got the power that you say it speak? Nguvu sijajua alipoitoa lakini ana nguvu kubwa, nguvu ya Mungu kubwa sana ya kutuharibia sisi. Tunashindwa kuruka. Sisi tutafanyaje kazi zetu? Mnashindwa kuruka usiku. You're not able to fly. Anga limeshikiliwa. So the atmosphere is held. Ametuzuia yeye kila tukitaka kufanya vitu vyetu tukiangalia kwa nini inashindikana tukiangalia tunamkuta yeye. Mnamuona yeye? You see him. Imagine this young man hata ajitambui maskini wa bwana. Akiwa kule anaishi tu, hana hata lolote. Yaani kuingia tu pale. Just to enter there. Wingu anga limeshikiliwa. God is atmosphere. It's held. Kwa alitoka hapa akaenda kufanya kazi huko kijijini. So he went to work in the village. Ghafla uchawi wa kijiji umeshikiliwa. Suddenly the witchcraft of that village is held. Do you understand? Even naelewa. Uchawi wa kijiji umefanya nini? Umeshikiliwa. Wachawi ni wengi kijijini sana sana. Ni wengi. Kwa wewe ni mkubwa wao. So you are their leader. Mimi ndo kiongozi wa eneo lote. Sasa hivi. Panaitwaje hapo? What is that place? Panaitwa kijiji cha Ata Kondoa. Kiko Kondoa kinaitwa Ata. Ata. Kiko Kondoa. In Kondoa. Kuna mtu ashasikiaga kijiji kama hiko? Ata. Wangapi washa kusikia? Lift up your hand please. Nisaidie mimi sije kusikia. Kipo. Ata. There is a village like Kondoa. In Kondoa ni mkoa. Eh? Yeah? Kondoa ni mkoa Dodoma. Ni eneo lililopo ndani ya mkoa Dodoma. It's an area in Dodoma. Okay, because of time. Kwa sababu ya muda. Sasa now tunafanyaje? What are we doing now? Kijana, naomba uniachie maana ukimkomboa sisi tutaishije kule. Sisi tutaishije ukimkomboa tutafanya kazi gani? Kila tukitega. The spirit is saying he's crying. What is crying? Saying that if you deliver this young man,
How are we going to live in that village? Put camera. Viewers all over the world. What does imagine Munguni kote? Have you ever seen someone crying to fly at night? Ushakuona mtu analilia ili apae usiku. You are seeing it. Watch your screen. Angalia, tazama screen yako. They love flying. Wanapenda kupaa. You are the only one that does not want to fly. Ni wewe tu ambaye hutaki kupaa. Sasa nisikilize. Now hear me. Ninaku ish. So hivyo utatua sasa itakuwaje huyu kijana? Nisikilize washa. Listen to me. Listen to me, nisikilize. Nafsi yako ibaki kwenye hii madhabahu. Let your soul remain in this altar. Jesus is name. Kwa jina la Yesu. Utakuwa mateka wa hii madhabahu. You shall be a captive to this altar. Utakuwa mateka wa hii madhabahu. You shall be the captive to this altar. Chini haya mawe utakuwa umetekwa. Under these stones, you're in captivity. Kuanzia leo, from today, paka hii madhabahu itavyoendelea kusimama, until when this altar will keep on standing, nafsi yako haitorudia mwili wako. Your soul will never go back. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Thank you Lord. Asante Bwana. Free. Huru. Mwachilie nyota yake kang'ae. Let it start here. Jesus is name. Kwa jina la Yesu. Wewe ni mateka wangu mimi. You are my captive. Wewe mwingine. This is a wewe nakuruhusu urudi kwako. I allow you to go. Jesus, be gone. Nenda. Free. Huru. Thank you Lord. Asante Bwana. Go and prosper young man. Nenda kafanikiwe kijana. Jesus. Kwa jina la Yesu. Uchawi umekuachia. Witchcraft has left you. Na nguvu ikaongezeke zaidi. Amen, the power increase even more. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Asante Bwana. Free. Flight. Sara, anaitwa nani? Sara. Sara. Yes, Daddy. Saidie Daddy. As I'm talking about Sara, I'm hearing Rehema. Navumongelea Sara, nasikia Rehema. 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 Is another person's... This is like a cousin or something. Huyu ni kama binamu. Come this side. What is happening? The Rehema that I'm seeing has to do with medicine or something. Yes, like that. Yes. Doctor. She's a doctor. Yeah, come this side. Joke. Ah. Yes. She's a doctor. I don't want to prophesy. Prophesy, Papa. But prophesy. The way you are. Prophesy, Papa. Prophesy, Papa. I have to pray for a Rehema that is a medical personnel. Inabidi ni mombe Rehema ambaye ni daktari. International doors have been closed for her. Milango ya kimataifa imefungwa kwa ajili yake. Outside of the country. Yes. International doors have been closed to her, and by the reason of the Spirit of God, I'm moving towards UAE. UAE. This is like Qatar, Abu Dhabi, what. I'm seeing that a door, a medical door. By now she should be working in one of those two countries. Anatakiwa fanye kazi kwenye moja ya mataifa. Listen to me. Nisikilizeni. By now sasa hivi, she should be working in the UAE. Alitakiwa kufanya kazi katika nchi za umoja wa Arabu. But witchcraft from your family. Lakini uchawi kutoka kwenye familia. Because I'm seeing a woman like an auntie or something. Lakini naona mwanamke kama auntie. Nisikilizeni. Ninamwona mwanamke. Hii ni huko mkoani now, not Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam. There is a woman. Kuna mwanamke. That is fighting the star of that Rehema girl. Ambaye anapambana na nyota ya huyo Rehema. And the angel of the Lord spoke to me and said. Na malaika wa Bwana amezungumza na mimi akaniambia. Prophet. Nabii. I want you to use
the family members as nataka a point of contact familia yake kama point of because contact. Her star is supposed to shine out of the country. Kwa sababu nyota yake inatakiwa kung'aa nje. The spirit of the Lord says, na roho Mungu anasema, go and tell her. Nenda ukamwambie. She says, how you gonna tell her? If you can tell her, call her, see her, but tell a person called Rema. She's there, right? Lakini mwambie mtu anaitwa Rema. A prophet says, nabii anasema, if you go and tell her, mwambie, she should not depend on anyone. Hataki kumtegemea mtu yoyote. Tell her to do a leap of faith. Go and apply. Mwambie aende kuapply. Are you hearing me? Unanisikia? Tell her to go and apply. Mwambie aende. This time around, tell her to apply in Canada. Mwambie apply in Canada. You're not hearing me. Haujanisikia? Because I saw a job thing. Mana nimeona issue ya kazi. She's looking for a job outside of the country. Anatafuta kazi nje. And the spirit of the Lord says Canada is opening for her. Inafunguka kwa ajili yake. But she has to take the stage of faith and go and apply. Anatakiwa kuchukua hatua imani. Let her do what has to do. The Lord says a sponsorship is coming. Sponsorship inakuja. And as you are going to assist her, give me oil. Let me now bless you. Ngoja niwabariki. Mnavyoenda kumsumbua na kumtia moyo na kumhangaikia na kumwombea, the Lord says, as you are going to assist her, remember the both of you in the name of Jesus. As Rehema is being touched, thank you, Holy Spirit. Your doors are opening. Milango yenu inafunguka. No witchcraft in your family will touch women in your family. Hakuna uchawi kwenye familia. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Women are being delivered. Wanawake wanapokelewa. That says the spirit of God. Hivi ndivyo sema roho ya Mungu. There is a kwani malizi. Come here. Yo. And unakaaga mbali na mimi lakini ujue mimi nakwambia gaza. I'm praying for you. You're I saw a dog. Naomba nimalizie. I'm helping you binti yangu. I saw a dog chasing you. Nimeona mbwa akiwa anakukimbiza. Sawa. Yes. When I stood on this altar. Niliposimama kwenye madhabahu. When I came. Nilipokuja. I saw a dog. Nikaona mbwa. A big dog chasing you. Mbwa mkubwa akikimbiza. There is a Muslim guy. Kuna jamaa wa Kiislamu. Kuna mwanaume wa Kiislamu. Ndio. There is a Muslim. Draw this side. Come here. Islam anakutaka. There is a Muslim guy who wants you. Do you know? Yes, unajua? I know daddy. Unaelewa? Unajua? Okay. Okay. There is a Muslim guy that wants you. Kuna jamaa wa Kiislamu anakutaka. I saw a dog chasing you. I asked the angel, "What is this dog?" And the angel of the Lord spoke to me and said, "This is a man." Nilimuona mbwa anakukimbiza nikamuuliza malaika wa Bwana ni kitu gani hiki? Akasema huyu ni mwanaume. What does that mean? And the angel of the Lord said, "This man." Nikasema inamaanisha nini? Malaika wa Bwana akanambia huyu mwanaume. What you are seeing, this dog is this man. Huyu mbwa ni huyu mwanaume. In the realms of the spirit. Katika ulimwengu wa roho. And I said, how is it possible? Nikasema inawezekana vipi? Malakote ziparanuwe. The person wants you. Anakutaka huyu. Because anaamini akiwa na wewe atafanikiwa sana. Because they believe when they're with you they will succeed. Because I'm seeing, I know, I'm seeing huyu mtu pia ana mtoto. Yes. Ana mtoto, right? Has a child this guy. Ana watoto. Ana mtoto mmoja. Yes. I'm seeing a child. Ninamuona mtoto. Si ndio amesema? Yes sir. Msinga huyu mtu naye if ana mtoto sio yeye. Mimi naongelea mtu mwenye mtoto. I'm speaking a guy with a child. Anaye mmoja. Yeye anataka muwe familia. And he wanted to be a family. Dog. Mbwa. Do you believe? Unaamini? It's a dog. Ni mbwa. Usikubali. Don't. Hey! The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Mwachilie binti yangu fanya haraka. Leave my daughter. Leave my daughter. Mganga wako. That witch doctor hawezi, of yours. Hawezi. He cannot do anything. Hawezi. Cannot do anything. Surveillance. Uchunguzi. Spiritual surveillance. Uchunguzi wa kiroho. It's on you. My radar is on you. Rada yangu iko juu yako. One day nitakuja praise nianze kukuambia your boyfriend is tall. They are gone. They are not ready these ones. They will run. Mwachile binti yangu. Mwachile binti yangu fanya haraka. Umetumwa kuzimu wewe. Umetumwa kutoka kuzimu. You are sent from the abyss. Umetumwa kutoka kuzimu. You are sent from hell. Unamwachilia mtoto wangu. You are leaving my daughter. Tena ngoja nikwambie, mganga wake amemwambia, yani yule ana nyota nzuri. And the witch doctor said that that lady has a good star. Tumtupie jini. Let us throw a genie to her. Devil is a lie. Shetani ni mungu. Jini anakuja kama pepo, jini la mahaba, jini la tamaa.
a demon of lust. Atakutamani, atakuwa anakuwaza. They'll have lust of you, they'll think of you. Ni mbwa. You know what a prostitute is called? Unajua kahaba anaitwa nini? A female dog. Mbwa wa kike. White people are smart, my friend. Wazungu wana akili rafiki yangu. So when you see a dog in the spirit, ukiona mbwa katika ulimwengu wa roho, if it's a female dog, it's a spirit of lust. Kama ni mbwa wa kike ni roho ya tamaa. If it is a male dog, kama ni mbwa wa kiume, it is a spirit of like a spiritual husband. Ni pepo mahaba na vitu kama hivyo. So unaweza ukawa una jini mahaba ambalo linakulala na wewe, halitaki wewe na mtu. Lakini pia mbwa wa kike ni wewe, sasa unaanza kutaka watu. A female dog is you now, you want people. Umeelewa kidogo? So in this case it's a dog, a kwa female dog. Kesi, ni mbwa wa kike. Ili awe na hisia na ule kijana. So that she may have lust over that in that Jesus' man. Name. Kwa jina la Yesu. Never again. Kwa jina la Yesu. Free. Oh. Binti yangu. Yeah, anakutaka. He wants you. Oh, kamambia. What did he tell you? Nikamkataa, kaniambia ataniloga. Siku hiyo akanampigia babu yake simu. Ah, what did I say? Yuko Tanga. What did I say? Kama mganga wake. His witch doctor said that she has a big star. Nimeongeaje hapo? Umesema mganga wake amemwambia ana nyota nzuri. Ana nyota nzuri. Kwa hiyo tumfanyaje? So what should we do to this? Tumtupie nini? Jini. Si ndio umelogwa sasa? Mimi najuaje? How do you see somebody unamwona mwanaume wake? Mwanaume wa Kiislamu alafu ana mtoto alafu ameenda kwa mtu alafu anamtaka Mimi naomba niishie hapa kwa leo. Let me end here for today. You are free. Uko huru. Give me oil. Ili akapate kifafa kwa jina la Yesu. Father, I declare. Baba ninatamka haya yakamlinde binti yako. Let this anointing protect. Malaika mwenye nguvu zaidi akakuzingire. Let a more powerful angel surround you. Time to never say never. Geke jirani yako mwambie jirani. Yesu wangu ni mkali sana.